leo kwani kumekauka aje? Ai. Leo bana kumekauka sana. Siwezi pata hata customer hata mmoja bana hata kama ni wa dhati bana. Nimpeleke. Ai. Leo nikaa siku nzuri bana. Ai. Nikipata mteja bana nitashukuru manzee. Uya. Aya. Na si ndio yule mteja bana. Si ndio? Aya. Huyu anakaa kwenda. Huyu ni mteja bana. Ai. Hey, boss, unaenda? Ninaenda. Aya, niambia nisikie. Mambo kasoma? Poa sana. Ai, unaenda bana? Mimi naenda bwana. Kama unaenda? Aya. Hey, mteja bana. Goja. Kuwa mlesi. Ni nini tena? Si nimekwambia ninaenda. Ah, wewe si umesema unaenda. Ni nini nakusumbua wewe? Kwa ni wewe hukuona nilikuwa ninaenda. Nilikuwa nimesimama. Ah, wewe si umesema unabeba na pikipiki? Nimesema ninaenda. Ah, wewe kwenda bana wewe. Wewe ni fala ya watu wewe. Wewe ungoje customer akuje kwa pikipiki si kufuatilia mtu na anaenda shughuli zake na. Ah, kwenda wewe ndio unaonekana ni fala sana wewe. Kwani ujikwishi na Robi wewe? Na nilipe yenye nimekubeba kutoka pale mpaka hapa. Na Robi nikusurvive bana. Nikulipe tulikuwa tumeongea ni unibebe. Ah, wewe kwenda wewe ni fala wewe. Ah, hata uachage wewe. Enda, wewe kwenda wewe. Bado ni